Karibu katika channel ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kudaivoti namba iwe ya mpenzi wako au ya rafiki yako. Akipigiwa tu unasikia yote anayoongea, na utaweza kufanya hivyo kwa kuseti, kwa kutumia njia moja ya kuseti. Naendelea kukukumbusha, kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza kengele itakayotokea. Mpaka hapo utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Na jinsi ya kuiseti hasa kudaivoti namba ya mtu, utaingia sehemu ya kupiga. Ukishaingia hapa sehemu ya kupiga, utaingia kwenye simu ya mpenzi wako au ya rafiki yako, sio kwenye simu yako. Mimi nitaonesha kwa mfano, hii ni simu ya mpenzi wangu, sio ya kwangu. Nitabonyeza hapa nyota 21 nyota, nitaweka namba yangu ya simu ili atakavyokuwa akiongea mimi niweze kuvipata, niweze kuyasikia yote. Nitaweka namba yangu, nitaweka hii 0688 462 402. Kwa vile hii ni ya kisha namalizia na leli, kwa vile hii ni ya Voda, kwa vile hii ni line ya Airtel, nitakuja hapa nitabonyeza, nitadivert kwenye line ya Airtel, kwa vile huku niweka namba ya Airtel. Nitabonyeza hapa, kisha bonyeza hapo Airtel. Nitakuja hapa nitaandika call forward registration was successful, kisha nitabonyeza hapa okay. Au kisha bonyeza hivyo, kuna karama katakuja juu kama unavyokaona huku, kama unavyokaona hapa. Ukikabonyeza haka, unaweza ukaedit namba ukaibadilisha. Ukitaka kuedit namba hapa, utabonyeza hapa palipoandikwa call forward. Ukisha bonyeza hapo, utazunguka hivi kama unavyoona hapa, utasubiri mpaka imalize. Ukishamaliza hivyo, unaweza ukafuadi mtu akiwa bize iite kwako, au akipigiwa asipopokea iite kwako. Ila ukitaka kuedit namba, utakuja utabonyeza hapa, unaweza ukaibadilisha namba, kisha utabonyeza hapa update. Au unaweza ukasema mimi nataka kuitoa, itafanyaje jinsi ya kuitoa? Utaingia hapa hapa sehemu ya kupiga ulivyounganisha, utaingia hapa, utabonyeza leli 21 leli, kisha unabonyeza okay. Unakuja hapa Airtel, unabonyeza. Ukishabonyeza hapo itakuletea hivi call forwarding service has been disabled, kama unavyoona hapa. Hapo utakuwa umeweza kujitoa, kama ukitaka kujitoa. Mpaka hapo ndo mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, like na kushare video hii. Asante.